when you do not forgive, it will chew you up. Kwamba kama we hutosamehe, hiyo tabia itakutafuna. Katika kituo cha American Research Center, moja ya vitu ambavyo wamewahi kuvitoa katika mwaka 2015, taarifa 2015, walitoa taarifa kwamba mtu ambaye hasamehe anaweka kinyongo ndani ya nafsi yake, ana asilimia 61 ya kupata gonjwa la kansa. Ndio maana wanasema when you do not forgive, it will chew up. Kama wewe hutosamehe, basi huko kutosamehe kutakutafuna. Ya uqba ala ukbiruka bi afdali akhlaqi ahli dunya wal akhirah. Ewe Ukuba, nisikufahamishe bwana tabia nzuri za watu wa duniani na akhera? Akamwambiaje? Ni kwamba antasila man qata'aka tu'ti ya man haramak, tasil man qata'aka, munge aliyekukata, wa tu'ti man haramak, mpe aliyekunyima, wa ta'fu man dhalamaka, msamehe aliyekukosea. Kwa sababu gani? When you do not forgive, it will chew up, itakutafuna wewe mwenyewe. Kwa hiyo faida za kisayansi za kusamehe ni kwamba kusamehe kunaipumzisha nafsi, kunaupumzisha moyo. Na ukiupumzisha moyo, unakuwa na hatari ndogo ya kupata maradhi ya moyo, lakini pia hatari ndogo ya kupata maradhi ya kansa. Na ni kazi ngumu, ndio Qur'ani inasema idfa billati hiya ahzan, kwamba la tastawi alhasanatu wala sayyi'a, jambo zuri wema na ubaya havilingani vitu hivi viwili, lakini idfa, ondosha ubaya, billati hiya ahsan, kwa njia ambayo ndio bora zaidi. Wafasiri wakasema njia bora zaidi nini? Ni kusamehe.